Watu wa media wametusaidia sana. Ni wakati walisikia hii maneno, wamejaribu kupush na sisi kabisa. Ndio nafikiri Sonko, mheshimiwa wetu akaona hiyo maneno, akaingilia kati. Juu kama ni uwezo wa kuleta hii mwili, mimi singeweza. Asanteni sana. Mimi naitwa Edward Gezaiga, nimetoka Bunge la Wananchi. Sisi kama Bunge la Wananchi na mimi kama president tulipeleka petition National Assembly, na tukapeleka petition Senate, na tukapeleka kwa Ombudsman na shirika zingine za kiserikali. Hii maneno ya madada zetu kufia huko ama kuteswa ama kuingia umabusu, hiyo tumepigana nayo kabisa. Na by next week tunaenda kotini. Hii familia ikishapumzisha daughter yao Magret, sisi tutashikana nao ndio waweze kupatiana ile witness, wakuwe witnesses kwa hizi vitu. Kwa sababu venye umesema ya kwamba wadada zetu wanadhulumiwa sana, na umesikia mzazi amesema hapa, kwa sababu ya kitu kama remote control ndio waliuliwa. Na our agents sana sana, tuliona last week walikuja town wakasema ati wasichana wetu ni joto wako nayo ya mwili, na wakasema ya kwamba ati hiyo joto wamekuwa nayo sana ndio inatuma waende huko nje wanafanya ukahaba. Hiyo mambo ya agents tunataka serikali, hata petition yetu imesema kwanza zisimamishwe with immediate effect. Ndio wale ambao wanasaidia hii mambo ya slavery wasimamishwe na wafanyiwe hatua. Na kama sasa hivi tunajua tuko na DCI mpya, na huu DCI ni alitoka sehemu ya internal affairs, mahali ambayo wale DCI wale wengine walikuwa naua watu, sasa yeye ndio anafanya investigation ya hiyo maneno. Na ndio tunataka kumwambia akuja tusaidie, asaidie familia, ashikane na sisi Bunge la Wananchi, ashikane na Sonko Rescue Team, ashikane na wakanyelewa wale wengine kuweza kujua hawa wakora wa agents hawa, kama venye umesikia mzazi amesema wanakula hiyo pesa ya huko Warabuni, alafu wanasahau watoto wetu. Na ni jukumu yao kulingana na National Employment Authority Act ya kuhakikisha kila Mkenya ambao ameenda huko aweze kurudi hapa, na kazi ile anaenda kufanya iwe kazi ya maana, si umabusu. Kwa hivyo sisi kama bunge tunapigana nayo kabisa. Okay, pengine yes. Dad unaweza tuambia, umeweza kuanzisha preparations za mazishi na pia Sonko ameweza kukaa mdogo vipi? Watu wa media wametusaidia sana. Ni wakati walisikia hii maneno, wamejaribu kupush na sisi kabisa. Ndio nafikiri Sonko, mheshimiwa wetu akaona hiyo maneno, akaingilia kati. Juu kama ni uwezo wa kuleta hii mwili, mimi singeweza. Sina pesa hata kidogo ya kuleta. Mimi ni mtu wa kufanya kibarua kibarua. Na niko na watoto wengine wako ma secondary. So singeweza kuingilia hii mwili kuleta hapa. So hata nashukuru Sonko sana kwa vile ametushikilia, na kwa sasa tuko Nairobi na bado natupeleka mpaka karibu nyumbani. Okay, shughuli za mazishi zimeanzia ama bado? Zimeanzia juu. Sasa mazishi tutafanya tarehe ngapi? Ni Jumanne wiki ijayo. Tuesday tutafanya. Tukitoka hapa tutaenda Nakuru tuweke mahali, tukingoja hiyo siku. Okay, unaweza taka kumwambia Sonko na timu yake nini? Ningewaambia Mungu awabariki sana na waongezee kabisa na wazidi kufanyia watu mema namna hiyo. Tunashukuru sana.